Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, vyuo na vyuo vikuu pamoja na viongozi wa matawi mbalimbali mkoani Morogoro wamekutana na katibu wa UVCCM vyuo na vyuo vikuu Tanzania, ndugu Leonard Mwakaluka, kujadili mambo mbalimbali yanayohusu chama hicho. Aidha, miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni pamoja na ujio wa viongozi wa UVCCM taifa ambao unatarajiwa kufika tarehe 4 mwezi huu mkoani Morogoro. Siku ya leo serikali za wanafunzi pamoja na viongozi wa tawi mbalimbali mkoa wa Morogoro tumeweza kukutana na katibu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu Tanzania, ndugu Mwakaluka, ambapo tumeweza kuzungumza vitu vingi. Mmoja wapo ni tumeongelea ujio wa viongozi wa UVCCM taifa ambao tunatarajia kufika siku ya tarehe 4 mwezi wa pili katika mkoa wetu, ambapo mfano sisi Mzumbe, mwenyekiti wa UVCCM taifa ndugu Kawaida Muhammad atakuwepo pale Mzumbe. Wakizungumza na Ransi TV, wanachama hao wameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mabadiliko makubwa aliyoyafanya katika uongozi wake. Kama utakumbuka kwamba kufika mwezi wa tatu, Rais Samia atakuwa ametimiza miaka miwili akiwa madarakani. Sisi kama wananchi na kama wasomi, viko vitu ambavyo tumeviona vinafanyika, kwa sababu wasomi tunaenda kwa data. Ukiona Mheshimiwa Rais nchi alikoitoa, tunakumbuka kabisa tulipata hali ya mshtuko, Rais ya kujiandaa kwa marejeo kwa rais, lakini cha kwanza kilichofanikiwa Mheshimiwa Rais kututoa kwenye off the fear of unknown, yani kututoa kwenye off kwamba nchi lazima iendelee, mimi nipo. Hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, yapo maendeleo ambayo yamegusa huduma za watu, sababu maendeleo ni lazima aguse huduma. Unavyosema elimu, elimu ndio kitu kikubwa sana katika maendeleo. Rais amejenga madarasa, ameweka elimu bure kuanzia chekechea hadi form 6, kwamba mna mtoto yoyote analipa fedha kwenye shule ya serikali. Hii imeongeza umeongeza manake uandikishaji. Chali, mimi nimeona vitu vingi ambavyo amevifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Maendeleo ni mengi sana ambayo tumeona, vitu vingi ambavyo vilianzishwa na watangulizi wake ameviendeleza. Kwa mfano, kuna bwawa la Mwalimu Nyerere still size linaenda na lipo kasi, kuna kuna hiyo reli, mradi wa reli still bado unaenda. Lakini pia tukiangalia, mimi nimebahatika, namshukuru Mungu, nimebahatika kuzunguka. Kwa mfano, mwaka jana nimezunguka shule karibu 130 ambazo nilikuwa napita mashule. Jamani, shule zimejengwa. Kwa yule ambaye haoni mafanikio ambayo anafanya Mheshimiwa Rais wetu, ni ana matatizo yake. Ya swala zima la scholarship, Samia Suluhu scholarship, ambapo wanafunzi wengi wamenufaika na scholarship. Hakika hii ni hatua kubwa sana katika elimu nchini. Sasa sisi kama vijana tuabidi tuwe tawi la mbele wa ambassadors, kuwaambia wengine kwamba mama anachofanya anafanya kwa tija na anafanya kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo tumuunge mkono, tusimame na yeye kwa vyovyote vile. Chama cha Mapinduzi mkoani Morogoro kimekuwa na mwamko mkubwa kusimamia maendeleo ya chama hicho, hasa kupitia katika vyuo na vyuo vikuu pamoja na wanachama wake mkoani humo. Jina langu ni Joyce Nyangasa na hii ni Rans TV.